di waganga kirikite dawe ni kumabile mchanga ujibide kule miringeni daile ni waganga kirikite dawe wene kumabile mchanga ujibide kule miringeni daile ni waganga. Yangu na ya wenzangu. Nataka moyo. Hey, mbona maji madogo hivi? Madogo? Maji yote hayo. Tumbukie basi humo ule. Tu tu naanzaje? Naanzaje hapa? Ah, dada. Sasa mimi natoka. Chai ngoja. Chai baadaye nitakunywa. Naona kuna ugeni. Kwa nini unjui? Huyu si mdogo rafiki. Rafiki yangu mdogo wangu na kapo cha wapi? Hujawahi kumuona? Mambo mrembo. Safi. Anaitwa Kasim. Oh. Mdogo wangu. Ha. Hai tena nawe tena ndio usijichekeshe. Haya mwambie jina lako la kwanza. Eh? Wewe unifahamu jina langu wewe? Ah, naanzaje? Mwambie tu mwambie. Na wewe pia kutambulisha. Huyu ndugu yangu ni mtambulishi. Na wewe tena kutambulisha jirani. Hebu jitambulishe babu. Naitwa Kashinde. Oh, Kashinde. Mm.
zurure kashinde. Mafurahi. Nimeridhika maana kuna kufurahi na kuridhika. Mimi natoka. Haya. Baada. Ila usije ukachelewa. Kapika ugali mimi ukapoa. Afikanikea. No, mwanamke una roho mbaya kwanza nitaka kusahau. Jana ndio nini kuniweka nyumbani muda wote huu? Nimekuambia nisindikize kaliko mpaka giza totoro. Hebu cheka hiyo mali kwanza. Kutaka nataka ila nakwambia upoe shule. Kwa shukula umu, napasa kuuliza nini kimifanya, mpaka nisipeli kari ya kuhu. Kipi? Chukosa nisama, kwa mwini kishege mini ondoka? Usinishurutishi. Unapasa kuuliza, ili likijibu. Sasa kama imekuwa polisi, maswali na majibu. Dada, mina kushangaga sana. Kila siku mboga, madaga. Uchoki. Hawa wanakula makuku, wanakula masami, wakala mafuta, basi ula asubuhi na jioni wakakimbizwa na kwa foleni msanani. Upo? Maana huwa vinawatokea puani. Hizi tumboga, umenielewa vizuri? Daga, tumboga nzuri kwa sababu zina vitamini. Upo? Hayo makuku mbwembwe tu. Okay. Tena mengine hukaa kwenye friji mpaka yakachina. Sasa dada, tuache ni mbaya. Mimi kuna kitu kinanitatiza kidogo. Nafikiri kwamba unaweza kusaidia. Kitu gani? Yule mgeni wa asubuhi nani anaitwa Kashinde. Anakaa wapi? Hata ananishtua. Anakaa wapi kwema? Kwema dada, kwani kuna ubaya kuuliza? Na uzuri pia haupo kama nitakuwa sijajua. Au umemuelewa? Na wewe. Sasa mbona unazunguka mdogo wangu? Nafanye mpango sasa. Kashinde mdogo wangu. Mwanamume yote rijali akimuona lazima roho yake inuke. Mashaallah. Ana sifa zote za kike. Uswahilini tu ndo umemficha. Lakini ana sifa zote za kike. Mrefu. Ana rangi. Mashallah, ana haiba na uzuri pia unachangia. Anao. Kwa hiyo hata wewe mdogo wangu ukiniambia hayo mimi si shangai. Ila tu nataka nikwambie. Hapa umeyafikisha. Tena umeyafikisha ndipo. Kwa hiyo tulia na usiku. Tena utulie tuli. Kama maji ya mtungini. Niachie mimi. Na kwa nini dada? Mie ndo seneta mwenyewe. Yaani hilo andika kabisa kuwa limemalizika. Bado utekelezaji tu. Yeye kushindwa na kitu. Najua. Kabisa. Hiyo tena kibaskeli tenga. Kwa wengine sijawahi. Ila kwako mdogo wangu. Sasa Kashinde, sasa unaenda wapi usiku wote? Nenda nyumbani. Sikiliza nikwambie Kashinde. Wewe lala, then kesho asubuhi nakupeleka. Kasim siwezi kulala. Baba yangu ni mkali Kasim. Hata huko nyumbani yuko anasubiri sizani kama atakuwa amelala. Nipe mguu wangu kwanza. Sikiliza nikwambie. Si ulale tu, then kesho asubuhi nitakupeleka. Kasim, unielewi? Talala siku nyingine. Haya.
Sasa mimi sikusindikize na kutoa hapa nje na sasa. Si utafika? Yaani huyu mimi nishamjua huyu. Huyu nishamjua huyu ni majuto. Yaani majuto ananichezea mimi mchezo kijinga kama hivi. Yaani majuto hajanijua eh. Kumbe bado ananitafuta, ananitafuta mimi mzee majuto. Ananikemea mambo kijinga afanye mali kwangu. Yaani huyu mzee sasa hivi wanga umemzidi kupita kiasi. Yaani wanga wake sasa hivi anapitiliza. Sasa huo wanga wake huo anataka uone mtiti wangu majuto eh. Anifanya yeye mjanja sana majuto, si ndio? Namfuata huko. Mbali kwa mimi atakwambia mimi niache mamangu wa uni fleshaje sasa wewe ni kiboko bali ulikubali umeanza sio kuanza. Nimekumbuka jamani, cha ulugua siku nyingi sana mwezi. Ai. Ni wenzako jamani mnasemaje? Tatizo lako mmakubwa. Niache. Mwanamke kaka ukiana kani kunimkavu. Hapo. Mmakubwa. Kama arudi. Mimi yupo tu. Yaani mimi laiti ningejua tabia zao haya mambo yao. Mbona salamu yangu asingeipata? Ndio maana mimi nasemaga kila siku. Sema kusalimia muangalie. Eh? Kwani mnioni mimi mama kubwa? Wanaelewa haya au haelewi? Mwete sasa nyinyi mwanamke na wewe kaka uka huo. Yaani haeleweki mbele wala nyuma akijitingisha kujitingisha hapa akitembea hofyo kabisa. Ndio mama kubwa mwenye kutokoko. Bibi wewe sikachorugwa bibi wewe sana mambo yako yatakuwa. Kasha changanyikiwa. Utunza bibi wewe akianza kutunza hapo. Ziba makubwa siyeni. Ndugu yangu niache. Sijui ni nani na kuwatoa. Acha kabisa. Lakini sasa vitu vyenyewe anavyotunza makubwa utakuta kibeseni, kisufuria si yani. Ehe! Afadhali nimekuta wewe mzee. Hivi wewe mzee wewe unanitafuta nini sasa? Nakuuliza wewe unanitafuta nini mimi? Kwa nini unaniloga? Eh? Nakuuliza umeenda kumwaga nini nyumbani kwangu? Wewe umeona? Vile vitu vilivyomwaga nyumbani kwangu umemwaga saa ngapi hujui? Umebeba matakataka sizowi. Umemwaga makusudi. Eh? Na huo uchawi usema wewe. Hiyo ndio kazi yangu na ndio ofisi. Unaona kama nisifie wewe mpaka mafuta. Hasa ninakwambia hiyo kwa taifa yako. Mimi silogeki. Ndio nakwambia. Utaloga hao hao mimi silogeki. Sasa kama wewe wewe kimbelembea kafu kwa koti. Aha. Alichwi leo. Nakwambia hiyo muhimu mtu hawezi kuniua wewe. Wewe utamuua nani wewe mzee wewe? Utamuua nani? Toka hapa. Toka hapa. Unamuua nani nafikiri? Utaniua mimi wewe? Ninakwambia nakutana kile wewe halichwi leo unaondoka. Ninazama. Nenda kumwambia mume wangu basi wajua alizami na nikazama nakwambia. Nini mama? Nini? Ewe tukono. Lete mkono wako. Tayari. Kuna mama mmoja bonge hivi. Walikuwa na sukari na wengi afoka kucheka sana bila sababu. Baba umejuaje? Nisijui mimi nishokuambia mimi babako kiboko. Mimi ninaona. Tena naona mbali sana tena. Kama wao walikuwa wameanza huko basi mimi nisharudi. Wewe ukiki sababu gani? Sasa kwambie hivi. Waambie baba yangu anasema nyinyi kini sana lakini kwa siku mtakuja kucheka wiki nzima bila ya kuziba mdomo mnacheka tu mpaka waje hapa wajipima goti. Wewe baba wewe mkali. Basi. Baba, si unipe na mimi ilizi niweke japo humu nikitembea hivi watu wote waniogope mtaa mzima huu. Mwanangu wewe bado mdogo sana. Mizigo mizito hii. Sasa baba mimi na udogo gani kwani? Mwanangu wewe nikupatia mimi. Watakugopa sasa hata mumeo usiwampende ule mumeo. Tunani mwanako? Kasimu. Ah, atakuwa wewe sukara wewe. Atakuogopa kama simba. Bado muda. Wewe fikiria miaka ambayo tunajua sasa. Sasa
Sasa kwa mzigo wako na kwa mzigo wako. Basi mama wataka kunyanya kama mistake. Njoo. Yote unakuja una hema hapa eh kitu gani hivi ninakwambia sijaamka nyumbani Salome mimi wa kulala gereji mimi gereji sina taabu eh gereji mama wewe huwa unanichekesha sana unajua yani Salome ujanja mzima wewe uende ukalale gereji ndugu yangu ninakwambia nimelala nyumbani jana mazima tena jana nimelala mapema kwa watu na hapa nashtuka niko gereji sasa sijui ni kwa Selene. Lakini au unataka kujifunza ufundi wa magari wewe? Ndio nikalale gereji sasa. Basi nimeanza na magari. Kisa cha kuniumiza mimi mpaka kidole chote. Eh? Shogangu rudi na kasi. Sasa nipishane kwani. Bana nipo kafanya hivyo. Jibu kwa mimi. Yipi lijinga sana hivi. Asa chakua mena mnayo nini unakuja mtustu wazio. Sa. Eh? Vipi manayo kuja mbio mbio. Unakutisha mzio wana. Hivi ustalabu gani bwana unatoka huko mbio mbio watu wanaongea. Nini kwanza asubuhi yote. Kama kubwa ungea juu hata tungekuwa tunaongea. Eh? Yeah? Kitu gani tena hicho? Ufunguni dada mimi kuta ufungume. Huko safari unaiona ninakimbia huko. Chini ufungu. Hey! Hey! Salome mio kwa sogereji kweli, shoga yangu. Hey! Gereji kweli. Nani kwa sana? Sana kwa gari. Listini mama. Mama ni vipi? Listini mwezio, listini mama kwa listini. Listini. Hapo ndani kuna kata nini? Ah, listini nimegemea. Haya, na wewe nipo utao. Uwe vipi? Mama kubwa mimi nakulala chooni. Shogangu mimi nimefika gereji. Unaponiona? Kwele huu. Mbuni mama. Uyi. Unapouona. Nyinyi kweli wakinga. Lakini mama kubwa. Mimi. Hapo. Kwani wewe mama kubwa kinachokuchekesha wewe? Kikubwa sana matatizo yetu jamani niacheni au ni yani sio kwamba ninacheka na wadharau mimi si wadharau hii tabia yatatukuta kukuta ndio haya leo tumeanza nani Mungu anatucheka eh jamani nyinyi yani vitu vyote tunavyofanya leo mnaenda kulala eti huyu gereji huyu chooni huyu tena ndio kabisa ukamka ufungua kitanda ha imekuaje mkubwa usicheke yatakukuta usicheke leo mje kuna vya tumbea muache mkiacha yani kwenye mtaa msikatishe mama kubwa sikiliza habari ndio hiyo unajua simcheke mwezio nini mimi makubwa nimelala ndani chumbani tena kitandani nimejikuta chooni unacheka makubwa sio mambo ya kucheka unajua sio mambo ya kucheka sio mambo ya kucheka makubwa waweza kuwa nimekukuta leo na wewe huyu anafuata jamani sio nacheka kwamba ndawadharau sio nawadharau ila wewe tuna mke na lala chooni au unaenda kujisaidia ukajisahau usiseme hivyo Unaosha vimbo na mimi nipo. Yeah. Amna shida wakati wako utafika utakosha. Acha tu mfia. Sio akasema yeye anamkushisha vyombo mtoto wa watu.
tena ndo kamgeuza nani tena bimajivu. Mwenye bado na nguvu zangu. Ukisha kuingia ndani rasmi. Acha kukabidhi jiko shoga. Sijali fia yangu acha tutakisha. Haya, bwana kama wewe. Mimi ulinituma. Na uliponituma nikaifanya kazi yangu vizuri. Sasa basi. Na mimi nina jambo. Mimi hali hii sifurahi. Ya kulala, kuamka, kuingia, kutoka. Sina, sio nzuri mdogo wangu. Kama mmekubaliana, mmependana, basi ipite ada. Muone. Hilo ndo langu bwana. Sina zaidi. Dada, wala sio na wasiwasi. Mimi kashinda nampenda sana sana sana. Shafahamu? Na istoshe kwamba swala zima la ndoa. Wala sio na wasiwasi. Takamilisha. Sawa. Mimi nilikuwa nataka nisikie ile tu maana hilo la kupendana. Kila mtu kimsikia anakuambia tunapendana lakini hao hao wanapendana alafu wanakuja wanaachiana. Mimi ninachotaka kusikia hiyo ndo. Ipite ndoa vitu viende kipalali halali hapa. Basi mimi nafsi yangu burudani. Maana ushoga tena usije kuingia unasema kamchezea mtoto wa watu nikaja kuonekana tena mimi dada yako kibaskeli tenga ile kubuhu nimekukuadia umfuje mtoto wa watu ila hilo kwa nusuru. Basi tunatoka. Kwa hili angalau umekataa sikusaidie. Usijali wifi wakati wako utafika. Una mbaya. Una neno mwenyewe. Una hivyo. Mwazao. Sasa hapa. Maana yule naye alimtunza yule. Shani. Kidoti mtunza. Nani? Na Birehema. Birehema macho naye kabisa. Alipooza mwanawe nilimtunza. Kwa hiyo na mimi nataka nipewe vyangu siku hiyo uwanjani. Sio nitapiga sarakasi. Tasija ya juu. Lakini ndani niwe na pensi ndani. Ndio. Nipewe vyangu na mimi. Halo, sipati picha siku hiyo. Vijuso sio nitakuwa wapi? Yamekukuta yapi tena? Shoga. Hakucheka ushacheka sana. Umesikia? Sasikia nikwambie. Nimeamua kujipaka paka hivi makusudi mimi mwenyewe nije kulala hapa nilijua tu injo chenu kubwa mtanikutana. Kula roti. Tafuta kumongopea. Hapa tunatoa na mguu. Tumetoka kwako. Tumetoka kukuulizia. Mwanao anatuambia hajui uko wapi? Hajui umeamka wapi? Hao tunadanganya umeamua hiyo vipi? Niambia umeamua. Nishatoka nyumbani kwangu na kufika. Kwa hiyo amekukuta. Maana siku ile sisi umetucheka wewe. Umetuzogoa, umetuona tuna akili nzuri. Mama kubwa leo imekuaje? Sasa sikilizeni nikwambie. Jamani siku zote zile. Leo hii kweli wahenga wanasema ukweli. Uganga akili kutibu maarifa. Mama leo amechukua maarifa yangu yote. Akili zangu zote.
wakaenda nazo. Shoga zangu wakanichukua dada wakaja kunitupa hapa buu. Kuende ni shoga yangu. Ndio. Sinatoka. Unatoka ina maana ninachokiongea unielewi au udhalau? Yaani wewe kila siku tunaongea swali lolote moja, kila siku swali lolote moja kwa nini lakini? Kwa sababu humu wewe unavaa suruali mkanda unasimama. Unajua jina uko sawa. Mke wangu donda ili nitakutoa roho hili mke wangu. Donda nitakutoa roho hili. Nakwambia mbele ya Mungu cha kufanya. Hapa tunarudi hospitalini. Mimi. Tunarudi hospitalini. Hivi wewe mwanamume. Hiyo hospitali unataka kunipeleka nishamaliza mimi hospitali ngapi? Mpaka leo nishamaliza hospitali ngapi? Sasa tunakwenda kuna daktari wangu anaitwa Dr. Malisa. Anamaliza hii kazi. Hii kazi anaimaliza hii kazi. Unajua madaktari wako wengi mke. Kuna daktari wa mifupa, daktari wa nywele, daktari wa ngozi. Sasa sisi tulikuwa tunakosea, sasa tunampeleka daktari kabisa wa vidonda kama hivi. Dakika mbili tumemaliza kazi. Hili donda litakutoa roho mke wangu hili. Sikiliza nikwambie. Huyo daktari wako Malisa. Siku zote mimi nilikuepo hapa na kidonda kinajulikana. Hujaribu kunipeleka. Kwa hiyo tafuta kidonda chako, mpeleke Dr. Malisa. Mimi kidonda changu sasa hivi naenda kwa mganga, nimechoka na hichi kidonda. Nimeshakaa hospitali zote sijafanikiwa. Saibishi hapo mimi. Wewe kila siku unamwambia kwa mganga, kila kitu kwa mganga, kila kitu kwa mganga, kila kitu kwa mganga. Wewe ukubwani utakuja kuwa mchawi. Wewe utakuwa peloti wangu. Nisikilize mimi. Kichwa kimoja. Mimi nitakubali kwenda kwa wewe mganga wako na. Lakini kwa masharti yapi? Matatu. Sharti la kwanza la kwenda kwa mganga huko. Kwanza tunatembea wote kama kawaida. Mambo ya kunyekenya sio nishike huko nishike huko sitaka. Sababu mganga yule atakuwa anajua tayari unakuja na tayari atakuwa ameshakuponyesha. Kwa hiyo ukifika ya namaliza kazi. La pili. Kwa hila ya mganga kule unalipa wewe. Mimi silipi hila ya kwa mganga. Nitoa hila kwa mganga. Baadaye tukatoa hila kwa daktari. Kwa hila ya hospitali unatoa wewe? Wewe sikaza kwa pombe tu. Wewe pombe ndio imekuta na pombe ndio unaona bora. Tutakasia kwa watu hapa. Tena wewe usamsaki na kidonda. Ushasahau gani kwa utaga wewe? Sharti la tatu. Sharti la tatu asha. Asha boko, asha boko. Sharti la tatu. Kwamba mimi unajua naogopa waganga. Tukifika pale shida zako unaongea wewe ni simu. Akawiku kugeuza kinyonga wale, akakugeuza mbwa wale. Waganga unawajua wewe. Kwa sababu wewe umeshawazoea muone mimi macho ile anapotokea mimi. Tunakwenda kwa mganga. Lakini mambo ya sharti yangu ndio haya. Masharti yangu ni yangu. Umekataa kwenda kwa daktari Marisa, masharti ni haya. Tunakwenda kwa mganga lakini ninakueleza kitu kimoja cha mwisho. Wewe umerogwa urogwe na nani? Sisi tuna nini hapa ndani mpaka huko? Tuna nini huko ndani? Hapo kwa TV. Kwa watu wa tulo. Nataka kuchukua simu yangu na kila kitu tunaondoka. Hapo nimekubali na lakini masharti yangu ninakwenda nayo hivyo hivyo. Ndio hapo wewe. Tumekubaliana. Ningekuwa mimi ningekuwa mchawi ningekutia mimba. Utatembea na baba. Unaona dharau mke wangu. Asha, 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 asha. Dharau, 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 dharau. Basi mwezangu ndio hivyo nilichokuambia leo. Mwezangu maneno hata ni haya kuingia kilini. Sasa tumeitoa wapi? Mimi ninakwambia. Sikusikia na wala sikuambiwa. Kwa macho yangu mawili haya nimeona mwenyewe. Kabisa. Maana wabaya watu. Siona tena tunataka tu wenyewe tuongee udugu. Wenyewe tunaelewana. Maana toka siku hizo zote mambo ya uwanga na mambo ya kuruka tena yasiwepo mpaka leo amekuwa wifi yangu. Tunataka tuoe ndio anazuka mambo hayo. Na ulichokiona wewe nini? Hey.
Kutoka nikauka kabisa. Siuze mgonjwa nikauka. Kuzama zombi. Ah, tutawakimbia. Kwani kutukimbia tu? Eh. Wakati watu utatukimbia wakati wa shule kushatuzika pengine. Eh. Eh, maana tena nani mambo yao tena ya kuruka. Kila siku atakula vya watu atakubali? Haiwezekani. Vya vya watu, kandafuata tu wana vya kwa. Eh. Kwa mtoto ule siako ule mwenye mdomo ule kama Karola siku. Ule alonona kama alokula vya kina vya watu. Shoga si ndakuja kutolewa ninavyoipenda dunia. Roho tamu haina spare bibi. Shauri yako. Asante mama kubwa. Aka. Watu wanayaweza jamani kubomoa vikuta kujenga vibaraza. Haya mambo ya ushirikina, haya na mambo ya uwanga uwanga jamani. Yataisha lini? Ndio maana sisi jamani hatuendelee. Wifi! Karibu! Yana, karibu wenyewe tuko mbali. Wifi, uwe wanyipo dawa? Sopa, hapo hapo. Haya, umeleta nini? Au umesahau nini? Nikutole ndani. Nimekuja kusalimia, nimekuletea na zawadi. Umekuja kufanya nini kusalimia? Kwani kuna nini? Nimekwambia hapo hapo. Sikeni kwambie. Sina shida salamu yako, sina shida ya zawadi yako. Unanielewa vizuri? Ehe, nilikuwa ninakuonaona tu wewe msichana. Na ndio maana kumbe ulikuwa umenizoea sana. Sikujua kitu gani ambacho ulikuwa unanitafutia. Sasa ninakwambia. Nimeshawajua, nimeshawagundua kwetu sisi hatuna asili ya uchawi. Uchawi? Ninyi washirikina, ninyi wachawi. Sisi washirikina. Baba yako mzazi mchawi. Babangu mimi mchawi. Sasa wewe uchawi wenu katoa nini kikoa huko? Familia yenu hema maliza huko. Mama Aline tutazoa sinema India usinikate maneno, shika adabu yako. Subiri nimalize na wewe ndio useme. Maana ukisema nakupa nafasi unasema. Unanielewa vizuri? Humu nyumba hii uione paa. Usikanyage baada ya leo. Sitaki kukuona. Huko usije ukamwambukiza mdogo wangu uchawi ukasababisha familia yetu kazaa mazombi. Mama Aline tutazoa sinema India. Mama Aline tutazoa sinema India. Haya, kahari uko karoge mbele. Wanga wakubwa nyenyeo. Bwana nimekuona. Nimetoka kwa kwani baba yako kanitukana. Aniambia maneno hata simweleta, anasema mimi babangu mchawi. Ndio mchawi. Tena nisikilize kwa makini. Iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kule, sawa eh? Sikutaki, sikuhitaji. Kasi mimi nimekosea nini jamani? Tena naomba uniache. Tena sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Sitaki ukanyage nyumbani kule. Nitakufanya kitu chochote kibaya. Kasi. Achinde. Uko sawa mwanao? Niko sawa. Uko sawa? Niko sawa baba. Njoka hapo, uko sawa? Wewe uko. Haya niambie mwanao. Nini tatizo? Naona mwamuka kama wakati mtu Amira. Nini tatizo? Yaani baba nimetoka kwa Kasim. Dada yake kanifukuza mimi kama mbwa. Kanitolea mitusi hiyo.
Amisha ile nini? Eh. Wewe kwani ukokole kwa wewe tayari tuchavuruga. Mimi nimejua tangu niko hapa tayari kwa kwa nini? Wanasema wewe mchawi baba. Sawa. Haja kosea mimi kiboko. Wao wanajua mimi kiboko mtaa wote huu. Nani sio? Mimi nitakwenda London sasa naruka. Baba. Kuja baba msioni ndarabu na kuna zangu na na hisa mshana. Sasa msioni kwa baba kwa sababu tunaongea na fani. Ezra sote. Uyo kwa nchi kataka wali. Lakini baba mimi nampenda kasi, nisitaki aniache. Na mimi nampenda mwanangu pia nampenda. Sura sote mwanangu. Yule uzo kaka na yule mpaka wote mnatoka mimi nimekuwa wazee meno hamna. Nitaka mimi. Nitaka mimi nikaende tena kata. Wangu tena? Mtu anapokutendea wema, mtu anapokutendea hasani, anakuonyesha utu na ubinadamu, basi hupaswi kulipa mabaya. Ndio. Na wewe unapaswa kulipa nini? Wema na hasani. Sawa. Jambo hilo unaloniambia ndugu yangu sio dogo. Tena jambo kubwa zito haswa. Kweli kabisa. Kwa mtu ambaye hajakukinai hawezi. Eh, umu. Oh, lakini wewe ndugu yangu ukanijia ukanambia. Nikasema wewe ndo ndugu yangu na wewe ndo binadamu na wewe ndo mtu. Na kila kitu. Sasa ili yule bwana kuyakatisha ile mapenzi kubwa. Mhm. Nataka tuongee udugu. Nataka mdogo wangu mimi yule bwana eh ajikuoa kwako tupe mwanao. Eh? Ndio habari ndio hiyo. Waacha wewe sio nzuri wewe. Sije nikupe nini sio nzuri wewe mama? Funga shuka. Kama utajifunga kitenge, utajifunga kanga au kibwaya sijui. Niache. Bali hiyo fulano unipa hapa tena ndio ninaona kama vile ile siku imeshafika. Basi ndugu yangu ni hayo. Wangu nina wageni na kuongoa ndo ndani. Kwa hiyo nakuacha na hilo mimi yangu kae na mtoto zungumze naye alimradi mambo yaende sawa. Basi wala usihofie. Asante. Hili swala nadhani limetiki moja kwa moja. Basi wawai tu wageni ndugu yangu. Mimi nilikuepo tena. Wewe ni kweli. Hiyo nini mwashikaji zangu? Alafu sitoshe jinsi mnanyanyazia kimya mimi nashindwa kuelewa. Mimi nimekuja kuwapa taarifa na nataka tujue kitu gani cha kunisaidia. Sasa Kasim mimi kuna kitu gani ambacho sifahamu. Nafahamu kila kitu. Waambie ndugu zangu, mimi najua kila kitu. Sikiza Kasim nikwambie kitu kimoja.
Wewe kama uelewa utaelewa. Kama ameweza kuelewa burudi hata utaelewa vile vile. Yule mtoto ambaye anataka kumuoa yule mtoto sio. Mimi nakwambia mshikaji wangu. Hoja akasema usikilize. Useme maneno nimekaa kimya hivi. Natafakari ujinga wako nataka kufanya. Yule mama hapa mtaani kwetu hakuna mtu asemfahamu hata huyu mmoja. Mwambie yule mama ana sifa kuizi mbili. Kwanza ni mcharuko hajatulia. Cha pili anapenda sana ndogo ndogo. Alafu wewe unataka wewe mama mkwe wako kweli? Hata kama. Kwani mimi nafuata mama kubwa kwani? Mimi ninachomfuata ni mwajumbe pekee yake ndio ambaye ninaimuoa. Kasimu. Hakuna mtu mwingine. Kasimu. Kasimu. Naomba nikuulize swali. Fauliza. Umeshawahi kuona kuku akazaa nyoka? Hapana, haiwezekani. Kuku anazaa nani? Kuku hapa kumzia. Unalijua hilo? Ndio. Sasa kwa taarifa yako, tabia yule mama hata mtoto wake amiliki vile. Lakini kwani haya maisha ni ya nani? Ya mwajumbe au ya mama yake? Ni mwajumbe. Sasa kwa nini tunaweka vipingamizi jamani? Sikilizeni niwaambie. Mimi nimekuja hapa kuwapa taarifa kwamba mimi nahitaji kuoa. Sawa eh? Na naombeni mnisikize kwa makini. Sitaki msaada wa aina yoyote na sijaje kuomba ushauri. Tuelewane kitu hicho jamani. Mimi nimekuja kuwapa taarifa basi. Akasema mimi au sisi tunajaribu kukupa tahadhari kabla ya hatari. Lakini kama umeamua hivyo hakuna shida. Sawa maneno sio tena baada ya basi kwa mwanangu amna maji kumsio na swasi nimeshakuja kupata taarifa nitakuja kupata taarifa nyingine sio na swasi au sio baadaye basi poa poa amna na baadaye basi. Wajumbe, wajumbe, mama, njoo bwana wewe tongege hapa. Maana nishamtoka ndani naona sijatosheka na wewe. Unaona kunita kama ugomvi. Hii mtoto kike saizi bado unang'ang'ania ndani. Tu kutokaga nje kwanza. Nini jamani? Mimi mamako mbona siko hivyo? Unataka mimi nikae nje nifanye nini? Ni kila siku hapa mnasutana mtaani. Hakuniambia mimi tukaenje. Mtoto shika adabu yako wewe. Yaani mimi mamako kila siku ninasutwa. Usinisalilishe mimi. Hapa tena ndo haya. Kuhusu masuala ya mume yale. Mama, kila siku bwana ubadilishi hiyo mada. Mimi nakwambia sitaki kuolewa mama wangu. Bwana unielewi? Bwana bwana badilisha mada, nibadilishe mada vipi? Sivi mama. Hapa mtaani hamna wanaume wengine. Sitaki wanaume walochokachoka hapa nyumbani kwangu. Namtaka yule. Yule mwanamume katulia. Mtoto bonge la handsome. Unataka leo apate mwanamke mwingine akamua kwa pembeni, mimi baadaye ndio namwangalia mchungu niume? Sikutu yake. Kama nilikwambia mimi sibadilishi mada, nilikwambia siolewi na yule mwanaume basi. Yaani mimi kama ndio mama yako niliokuwa kama miezi 9 tumboni kwangu, lazima utaolewa hata ufanye nini? Pumbavu wewe. Utakunipenda mpaka kichwani? Wewe mjinga nini? Wewe nenda uendako kwa, lakini unajua kabisa kwamba ukirudi hapa tu, wewe mbe ule ule. Fika salama jana usiku. Salama kabisa. Maana nilipata hofu kweli leo usiku nimekuacha karibu na ile mashine ile. Nikajua kibaha gani umenzie mjomba mpaka jikunikaba au unaona si mjomba mama kuwa mpaka mkabe mwanani. Mimi nilikuwa natoka nilikuwa naenda kwa mjomba yule mtu wa pili pale ili nijaribu kuongea naye tuweze kupanga taratibu zetu za kwenda kutambulisha nyumbani ili kabla ya mwisho wa mwezi ujao ni tufunge ndoa. Sawa pezo wangu. Sawa ila kilichonileta hapa. Sina mengi. Unaniona hapa yani huko nimetoka etifisodo na mama kubwa. Mama kubwa? Ah, sio mama kubwa. Hajaacha vurugu zake tu. Aache wapi? Anasemaje? Kuwa ndagani wewe. Sawa, mimi niko tayari kukuoa. Na ndio maana niko nafanya mipango ile makausi ishi nikuoe mpenzi wangu. Ya bora hata angesema wewe hapa ningekuja na mshamsha za tatu. Sasa nani mwingine? Mama kubwa kandakia mchumba siju mtaa ngapi uko mtaa pili. Nataka niolewe. Yaani kangangana kama ruba. Anamaanisha unataka uolewe na wanaume wengine na sio mimi. Aswa.
No, lakini haiwezekani. Mimi nishaongea na mama kubwa tukaliweka sawa ili jambo. Sasa inakuwaje tena mama kubwa kutafuta mchumba kwa wewe? Mimi nachukuliaje ile swala kwa mama kubwa? Unamjua vizuri mama. Sawa, lakini tazama ndoto zetu za muda mrefu sana tumezipanga tuzitimize. Wewe unakubali kuolewa na mpenzi wako? No, nisikilize. Mimi siko tayari kuona unaolewa na mwanamke mwingine. Lazima tutimize malengo yetu. Mwaka huu uishi lazima nikuwe. Kwani tazama mimi nimekupa nini mpenzi wangu? Ninatambua kwamba mimi ndio mtoto wa kwanza na wa mwisho kwa mama kubwa. Kwa kila kitu mama kubwa anategemea mimi. Ananiambia sio anataka sio madera, sio anataka nini, sio wenyewe anahitaki nini huko mimi sielewi. Lakini haya ndio maneno ya mama kubwa. Mimi sina kingine nitoleta kwako mama. Sawa. Kwa hiyo unaniacha peke yangu. Mimi aibu hii ya mtaa mzima nitaweka wapi? Mtaa mzima wanajua wewe ndio mpenzi wangu. Mimi mwenzangu ndio hivyo nilivyoambia mheshimiwa zangu kwamba nimeshachanganyikiwa vibaya mno. Sikiliza nikwambie mama kubwa. Yaani kwa ninavyokujua wewe utashindwaje wewe kumkonvinsi mwanao akaa yani asikubali kuolewa? Itawezekana wapi kwanza? Eh? Wewe ndo mama na wewe ndo mzazi. Kwa ninavyoelewa mimi, mzazi ndo kila kitu. Kwa hiyo wewe makubwa, mimi ninachokuambia, wewe fanya vyovyote unavyoweza mkonvinsi mwanao aolewe. Yaani mimi wewe nakuaminia. Fanya vyovyote vile, yani vyovyote unavyoweza mwanao aolewe. Mama kubwa usikubali shoga yangu. Atakataje kuolewa? Haiwezekani. Kwanza mimi ninataka kushughuliza swali. Nipe. Toka lini nazi kavunja jiwe? Hapo sasa. Bibi we, lazima akubali. Unamuita taratibu ndani. Unamkanya kidogo kidogo, lazima aelewe. Akataa hiyo vipi? Unamfunda mama, unamfunda anafundika. Hata ninapokujua mama kubwa, mashauri ya wenzio yote unafunza. Iwezekani wewe ile shauri yako atakurudishia nani vitu? Ndio hapo sasa. Mkazanie bibi mwanao aolewe. Sikilizeni kwanini kwanza. Mimi sio kwamba kuwaambia nyinyi hivi eti ninashindwa kumkanya mwanangu. Hapana. Yaani ile nimeliona kwamba nikiongea peke yangu bila kuwafikishia nyinyi, eh? Inakuwa sio, umeona? Yeah. Kwa hiyo hapa tunakwenda ngazi kwa ngazi. Umeona eh? Niache kweli shugaa. Lakini mazali mko pamoja na mimi? Ndakwa hajatimia baba. Kwanza ninamzuka. Niache. Bibi na bibi watu tunataka tucheze. Kila siku tutaenda mashauri wapi wapi na wapi? Mwenzangu. Wapi na mashauri? Tutalidini vipi eh? Ngojeni nyinyi. Shugaa yangu. Mimi nyinyi. Nakusikiliza. Swala langu lile lile la kuolewa. Mama, si nishakwambia sitaki kuolewa lakini. Ushaniambia utaki kuolewa. Nimekwambia hapa lazima uolewe. Kwa nini unaambia utaki kuolewa? Hivi hebu kwanza jiulize. Kama mimi ningekataa kuolewa na baba yako, wewe ningekuzaa? Ungekuwa hapa saizi hapa? Si nimekubali kuolewa na babako na ndio maana nikakuzaa wewe. Hivi kila siku nakuwa na kazi ya kukubembeleza wewe kama nani? Kama nani nakuuliza? Ayo mambo ya kulazimisha kuolewa ni mambo ya kale. Sasa hivi tunaenda na mambo ya wakati. Uweze kulazimisha mimi kwenda kuoa. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi hili la sasa hivi sio la zamani. Mimi mwenyewe nimeambiwa na mama yangu pamoja na baba yangu kuolewa. Na nimekubali na tuasini nikakuzaa wewe. Wewe leo nakwambia mimi kama mzazi wako uolewa unaniambia ati sikubali kuolewa. Ukubali kuolewa kivipi? Sasa sikiliza nikwambie mwanangu. Naona nimekwambia taratibu unashindwa kunielewa. Unasikia? Bora nikuache kwa bibi yangu kana. Kwenye hili. Mimi naondoka zangu kabisa, bora nikafiche uso wangu usipate kuniona. Sasa unaenda? Naenda wapi? Nitakapokwenda utapajua hapo hapo. Mimi naona bora tu nikuache hapa duniani, mimi ni fedha zangu kwa sababu kutiwa aibu mimi hata sida. Mtoto wa aina gani usielekea wala usiolewa kwa mtaji wako. Mama, naacha ukimasia mama, mimi nakutania mama yangu. Unatania nini? Achia wewe. Niachie vipi? Eh? Mama, acha mimi ni ile. Mama, mimi nimekubali kuolewa. Kweli? Basi ngoja nifunge kwenye karatasi. Ah, mna ile ndio mimi ndio ifanye. Utafunga? Haya mwanangu.
sasa mambo si. Amna wana kasirika. Mbaya pana mara nini? Kama unajifanya nakasirika mimi nako tu nisizani kama vile ziko kidogo na ngoja ni baba si nini basi kuja kasirika nini tena siku hiyo nakwambia chukiza kama mimi nitakushia na baada yako hii sumu yafanya yani kwenye sekunde ndio ningekufa kwa sasa kama mkubanga sasa uone Unafanya hivi. Moja, mbili. Moja. Vigeni.